Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao kupata mavuno mazuri na kuwa na ukulima wenye faida. Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalamu na baina yao kwa njia na hali. Junge nasi na wataalamu wetu katika safari hii, jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi. Karibu kwenye Shamba Shape Up Safari. Karibu kwenye Shamba Shape Up. Tuko mteremko wa Mlima Meru, Arusha, Tanzania. Katika kijiji cha Mulala, ambapo tunakutana na mkulima ambaye anahitaji utaalamu wa Shamba Shape Up. Twende tukutane naye. Kutana na Christina Nko na familia yake. Wameishi katika shamba hili kwenye kijiji cha Nambala zaidi ya miaka 16. Wakifanya kazi pamoja na kwa bidii, wanalima mazao tofauti. Lakini kipato chao hasa sana kinatokana na kuku wa nyama na ng'ombe ambao wako kwenye zizi. Japo anafanya vyema kwenye sehemu zingine za shamba, ana matatizo. Tunahitaji kujua ni matatizo gani ili tuweze kusaidia. Na hema tayari na kuanza kazi. Christine, mwanzo kabisa ningependa tukuambia tumeshukuru sana, tumefurahi sana vile umetualika hapa kwako. Yeah. Hebu tueleze una watoto wangapi? Nina watoto watatu. Wanakusaidia hapa shambani ama wako shuleni? Wako shuleni. Ehe. Na umekuwa mkulima kwa miaka ngapi? Umekuwa ukilima kila wakati wako wote ama ulikuwa unafanya kazi nyingine? Mkulima tu. Kulima tu. Kwa hivyo unapenda ukulima? Ndiyo. Sasa hebu tueleze kwenye shamba uko na nini? Migomba. Uh-huh. Majani. Uh-huh. Niko na ng'ombe na kuku. Kuku wako wako katika hali gani? Yako tu magonjwa ya kawaida. Mm-hmm. Kwa hiyo maana wakimaliza mwaka wanaanza tena kudonoana ile kudonoana. Sasa ni magonjwa kama gani ambayo yanaathiri kuku wako? Sijaweza kuyatambua maana sijapata mtaalamu wa kuniambia hii tatizo ni hili au ni hili. Mm-hmm. Bado eh. Kwa mfano kama kwa ng'ombe kule saingine kuna magonjwa kama ndigana, kuna ndorobo, minyoo. Na changamoto nazo kutana nazo sana hizo. Na hali ya mimea yako imekuwa namna gani? Saa ingine ni mzuri kama mvua ni nyingi. Lakini mvua zikuwa kidogo tena inazofika. Kwa hiyo mavuno ni tele. Ni tele lakini sio inavyotakika. Ningependa yame. Sawa. Sasa niulize Christine, ungependa Shamba Shape Up kufanya vipi? Ningependa wanipe elimu. Wanishauri pia pale pa kushauriwa na basi Christine, usitie shaka, tutakupatia hao masomo na pia utaalam. Manake Shamba Shape Up tumekuja hapa na wataalam ambao tutahakikisha kwamba shamba lako limeboreshwa na wewe umekuwa shaped up. Kweli anahitaji msaada kiasi. Kwanza kuku wa Christina hawazalishi mayai tu bali pia wanauzwa kwa ajili ya nyama. Yote kipato kizuri cha ziada kwa familia. Lakini banda halionekani kuwa safi sana. Hivyo tumemuita Harrison mtaalamu wa kuku kumpa Christina ushauri anaohitaji. Sasa Christine, kuku wako ni wangapi? Ni 300. Na wanatoa kiasi kipi cha mayai? Kwa siku wanatoa 38. 38. Mm. Aha. Bwana Juma, sasa umekagua nyumba yao ya kuku, umeona kuku wake. Ungependa kumshauri je Christine? Kwanza kabisa kwa upande wa kuweza kuzuia magonjwa na kuku wako, kwa sababu nimeona kwamba maeneo yako ni karibu na sehemu za ambazo ni chozi kwepo na kuna njia ambayo inapita kuingia huko ndani. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akikanyaga chini akapata na virusi ambavyo anaweza kaviingiza kwenye kuku ala vikasababisha magonjwa. Kwa hiyo unachohitaji ni kwamba mlangoni pale kabla hujaingia ndani kukuwe na sehemu ambayo utakuwa unamwaga dawa, unakanyaga viatu vizuri, unahakisha kwamba vimeloa vizuri, unaacha viroboto vyote pale na bakteria, alafu unaingia ndani kama uko msafi. Nguo zako nimekuona ukiingia vile ulivyo. Unahitaji kuwa na kaputi kama yangu hii. Zile vitu ziko kule ndani zikishika shika zishike kaputi zishike nguo zako. Kama kuna ugonjwa wote uko kule ndani ama viroboto vyote viko kule ndani, unaviacha na kaputi kule ndani. Ukitoka unatoka kama uko msafi. Nimeangalia kitu cha kwanza kabisa pale ndani. Wako wengi kidogo kwa sehemu iliyoko pale ndani.
tumepima tukaona kwamba ni square feet 222 ambayo ina maana kwamba kuku wanaofaa kwa pale ndani ni 222. Lakini kwa maelezo yako umetuambia kwamba kuna kuku 300. Okay. Hivyo kuna kuku 78 zaidi pale ndani ambao hawafai kwa wako pale. Kuku wakifinyana wakiwa wengi, kwanza wanakosa nafasi ya kila mmoja kupata chakula ama kupata maji vizuri. Kwa sababu vyombo vya maji pia vikiwa pale ndani na kuku ni wengi, utakosa nafasi ya kuviweka vya kutosha. Halafu jambo lingine ni kwamba kuku wakiwa wengi kuna kitu tunaita stress ama ile kutokuwa katika hali na amani na mwenyewe. Kama mwenzangu ananisukuma huku na mwenzangu ananisukuma huku, ninakuwa ninakosa amani. Ukikosa amani ambayo tunaita stress kwa kizungu, kuku atafanya nini? Wanakuwa na tabia ile tunaita pecking, ambayo ni kuku kudona dona mwingine. Na inaweza kuwa mbaya sana hadi kuku akadona mwingine mpaka akafariki. Okay? Kwa hiyo uzalishaji wa mayai pia utakuwa nini? Utakuwa sio mzuri. Kuna vyombo vya maji vitatu. Kitaalam, chombo kimoja cha maji kinafaa kuhudumia kuku 50. Kwa hiyo kwa kuku wako 300 wale unafaa kuwa na vyombo 6. Uko na nusu ya vyombo tu ambavyo vile vinahitajika pale ndani. Kwa hiyo unahitaji kuongeza vyombo vingine vingapi? Vitatu. Kile chakula wanachokula ni cha unga unga. Akidona kuku hivi ndio akimeze vizuri, lazima anywe maji. Kitaalam tunasema ya kwamba kuku wa kila gramu moja ya chakula apate gramu 2 ya maji. Kwa hiyo vyombo viongezwe ili viweze kutosheleza kuku wale ambao wako pale ndani. Halafu kuna upande wa utagaji wenyewe sasa. Kuku anahitaji kiota ili aweze kutaga ndani yake. Vile viota vinafaa kwa sehemu ambayo haina mwangaza sana. Nimeona kwamba umeweka viota lakini viota vyako viko chini. Kweli umeziba kwa juu lakini mahali yai linaanguka ni chini kabisa kwenye ile vumbi vumbi ambalo umemwaga pale chini. Yai likitoka linakuwa bado lina unyevu unyevu, halijakauka vizuri. Sasa ile unyevu unyevu likidondoka chini, lile vumbi vumbi la chini linashika kwenye yai. Ukija ukikuta mayai yako unakuta kwamba ni machafu. Sasa lazima uende uyasafishe kwanza ndio uweze kuyaweka kwenye tray ili uende kuyauza. So tunachokushauri hapo ni kwamba viota vile uviinue juu. Viota vya kutagia vya kuku lazima viinuliwe na kila kiota kiwe futi moja mraba. Kila kiota kinaweza kutumika na kuku watano. Hivyo kuku 300 wanahitaji viota 60. Viwe na giza kwa sababu kuku hupenda kutaga sehemu yenye giza na kwenye sehemu fiche bandani. Okay, na utazipanga vizuri sehemu ambazo hazina mwangaza sana. Tumeona kwamba kuna sehemu ambazo zina vumbi vumbi sana. Sana sana kwa juu, kwa paa huku. Ile vumbi likikaa pale kwa muda, kuna bakteria fulani ambazo zinakaa pale. Zinazalishana na zinazana zinakuwaga nyingi kule. Bakteria ni kwamba zinafanya nini? Zinasababisha magonjwa. Kama unaingiza vifaranga kwa siku ya kwanza, unasafisha vizuri banda, unaliosha, unapiga dawa kabla hujaleta vifaranga. Okay? Ukifanya hivyo, basi utaona ufugaji wako unazidi kuwa mzuri, utakuwa unavuna mayai mengi zaidi, alafu na wewe faida zako zitakuwa nyingi. Okay? Yeah. Chakula je? Chakula. Christina kaniambia kwamba chakula anatengeneza mwenyewe. Ila sio mwenyewe kwa sababu mikono yake haigusi chakula. Anakwenda mjini, kuna maduka anauza zile malighafi za kutengenezea chakula, wanapima pale kulingana na formula ile anaowapatia, alafu wanasaga, wanamchanganyia, alafu anabeba analeta hapa. Kitu cha kwanza, ile duka sio wewe peke yako unayotumia. Kuna watu wengi ambao wanakuja pia wanasaga chakula pale. Na ulivyonieleza ni kwamba wewe unaenda pale na viroba vyako. Vile ulivyotumia umetoa chakula unarudi pale unajaza tena. Ukitoa chakula unarudi pale unajaza tena. Mfano bandani kwako ukiwa na ugonjwa ama wewe mwenyewe umeingia kwenye nyumba ya kuku umetoka na ugonjwa umeshikashika ile magunia yamebeba zile viroboto ama zile bakteria, unaenda nazo kule kwenye duka la kutengeza chakula. Katika ile hali ya kuweza kuchanganya chakula na kubeba na kuondoka, utawacha vile viroboto pale. Mwenzako akija naye na magunia yake, anagusa kidogo, anaondoka nazo, anapeleka wapi? Nyumbani kwake. Lakini yule pia naye akiwa na ugonjwa kileta pale, wewe pia kuna uwezekano kwenda kuchukua ukauleta wapi? Ukauleta bandani kwako. Ukaja ukakuletea madhara. Kwa kufuata maelekezo ya mtaalamu kutoka Unga, chick na duck mash yatakiwa kulishwa kwenye wiki 8 za kwanza za maisha ya vifaranga, ikifuatiwa na growers mash mpaka wiki ya 15. Baadaye kuku wanapewa layers mash mpaka mwisho wa kipindi cha kutaga.
inakuwa kwamba unakosa kumpatia kuku virutubisho anavyohitaji ili kutaga mayai. So ndio utapata saa nyingine utagaji unakuwa sio mzuri. Unategemea tray 8 unapata tray 7. Ama unategemea tray 8 unapata tray 8 lakini unapata mayai mengine madogo, unapata mayai mengine ni rahisi kuvunjika, ukilishika kidogo hivi tu limevunjika, likivunjika huwezi kuliuza. Likiwa dogo sana pia huwezi kuliuza. Inakuwa ni hasara kwako. So ni muhimu sana virutubisho vyote vinavyohitajika viwe viko ndani pale ya chakula. Unanunua chakula ambacho kimetengenezwa na utaalamu tayari, kwa kwamba virutubisho vyote viko ndani, imetengenezwa kwa utaalamu mzuri, hakuna uwezekano kwamba kinaweza chakula kije kama kimebeba magonjwa, vitu kama hizo. Unue chakula tayari ambacho kimetengenezwa vizuri, ambacho unaweza ukakitumia na ukawa na uhakika kwa kwamba utapata matokeo unayohitaji. Nashukuru, umenishauri mambo mengi sana. Asante. Asante sana. Nitajaribu kuyatendea kazi. Kitovu cha shamba kipo kwenye udongo. Udongo mzuri unamaanisha mazao mazuri. Kuchukua sampuli ya udongo, tumia chombo maalum cha kuchimbia, au kama huna, tumia panga. Ukitumia panga, kwanza legeza udongo kwa jembe. Kisha, sukuma upanga ndani kutoka juu kuingia udongoni kwa sentimita 20. Kusanya udongo kwenye ganja na uiweke kwenye mfuko. Unachukua sampuli kutoka sehemu 20 tofauti kwenye shamba ukitumia mfumo wa zigzagi sehemu ambazo mazao yanapandwa. Tambulisha mfuko wako kwa kuandika jina lako, namba ya simu, ukubwa wa shamba na mazao unayotaka kupanda. Kisha peleka kwenye maabara inayozunguka au ya kuhamahama ya Soil Cares. Soil Cares wana maabara ambayo inaweza kuja katika kijiji chako. Itakuwa rahisi sana kwako. Inabidi tusubiri kidogo mpaka tupate majibu. Hivyo, ngoja tushughulikie ng'ombe. Christina pia anataka kujua jinsi ya kuboresha banda la ng'ombe na jinsi ya kuweka ng'ombe bila magonjwa. Tumemuita Michael Nyanza, mtaalamu wa mifugo kutoka Wizara ya Kilimo, kumshauri jinsi ya kuboresha uzalishaji wa maziwa. Michael, umetazama ng'ombe wa Christina hapa. Kwa ujumla wako hali gani? Ng'ombe wa Christina mko kwa ujumla iko ya wastani. Ng'ombe wake kwa ubora sio mbaya. Masuala ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, kuna masuala muhimu ambayo yanatakiwa yafuatwe. La kwanza kabisa ni banda bora. Hili litwe banda la ng'ombe wa kisasa au ng'ombe wa maziwa lina sifa zake. Kwanza inatakiwa liwe na sehemu ya kupitisha mwanga kwa upande wa juu, ambao ule mwanga utawezesha kupata ng'ombe vitamin D, ambapo vitamin D itasaidia hata kuyeyusha madini yaliyoko kwenye mwili wa ule nyama. Kuna inatakiwa liwe na sehemu ya chakula, hapa chakula, sehemu ya chakula ipo. Inatakiwa ile sehemu na ya maji. Sasa sehemu ya maji haipo. Inatakiwa iwepo sehemu ya crash, kibanio, haipo. Kuna mapungufu ambayo yaliyoko kwenye hili banda. Hata kama ni ng'ombe ni bora, hawezi akafanya vizuri kama mazingira yanayokaa sio rafiki. Kwa hiyo lazima kuna madhara ambayo yatatokea. Uzalishaji unaweza kupungua kulingana na mazingira yanayokaa, au ya magonjwa yanaweza kutokea kulingana na pale mazingira yanapokaa. Banda zuri linahitaji vinyweo vya maji, malisho ya pendejeo, sakafu kavu ambayo inatoa uchafu na kuwa pakavu, na paa nzuri kuwalinda wanyama kutokana na hali ya hewa. Kila ng'ombe anahitaji sehemu ya kulala, lakini hakikisha hawageuki ndani yake ili pawe pasafi. Sasa tuseme na upande wa chakula. Sehemu kubwa tukiangalia hapo kwamba chakula kikuu ni mgomba. Mgomba kitaalamu kwamba 90% ni maji, na 10% ndio inapatikana angalau vile virutubisho ambavyo vinahitajika kwenye mwili wa mnyama. Na mnyama anatakiwa apate virutubisho vya aina 5. Na chakula kikubwa cha ng'ombe huwa ni nyasi. Au apate na chakula cha ziada, ndio inamwezesha ng'ombe atoe ile zao lililokusudiwa. Kwa hiyo kama hapati nyasi kama chakula kikuu cha ng'ombe wa maziwa na chakula cha ziada, basi lazima huyo ng'ombe hatafanya vizuri. Na afya ya ng'ombe? Afya ya ng'ombe iko ya wastani, sio nzuri sana kama inavyotakiwa ng'ombe wa maziwa
iwe. Na hii sababu ya kwanza ni kama tulivyoona kwamba ng'ombe hapati ile lishe inayotakiwa. Kwa hiyo ni lazima afya yao iwe chini. Christina, maziwa wapata kiasi gani? Kwa siku itakuwa ni 30. 30. Kwa ng'ombe watatu? Mm. Eh? Mm. Lita 30. Mm. Ah, okay. Hiyo ni nzuri, Michael Lama? Ah, hiyo sio nzuri. Kwa maana kulingana na aina ya ng'ombe alizonazo Christina Nko. Asia na Frisian. Kitaalamu kama anapata yeye mahitaji tuliyosema ya ufugaji bora, akipata zile kanuni bora za ufugaji bora. Ng'ombe wa maziwa kama aina ya Frisian inatakiwa atoe maziwa kwa siku angalau lita 20 hadi 80. Na Asia angalau 15 mpaka 60 kwa siku. Bado yuko mbali. Bado yuko mbali. Lakini akifuata hayo maagizo, yeah. Maziwa yanaongezeka. Ya lazima maziwa yataongezeka. Okay sana. Asante sana. Shamba Shepa iko kwenye runinga na kwenye redio. Na sasa iko kwenye simu yako kama iShamba. iShamba inaweza kukutumia habari za ukulima kama ujumbe mfupi. Na unaweza kuwapigia uwaulize maswali. iShamba, habari. Shamba Shepa papa. Tuma neno join kama ujumbe mfupi kwa 21606. Na utapigiwa simu kuelezewa zaidi. Hayo ni maneno mazuri kabisa. Mm-hmm. Nina furaha Christina anatatuliwa matatizo ya shamba lake. Lakini bado tuna matatizo mengi ya kushughulikia. Na hisi ni muda wa kupumzika. Naomi, bila shaka tumefanya mengi. Ni kweli kabisa, na Christina anabidii kabisa. Ah, kabisa. Lakini kuna mengi baada ya mapumziko. Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shepa, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Karibu tena kwa Shamba Shepa. Bado tuko hapa katika kijiji cha Mulala, Arusha, Tanzania. Ambapo tunaendelea kufanya shepa kwenye shamba la Christina. Hebu tuendelee kazi. Tumeangalia ng'ombe, tukafanyia kazi kuku, na sasa majibu ya udongo yamekuja. Sasa tunahitaji kumwambia Christina mbolea gani anapaswa kutumia kuongeza mavuno yake. Mwishoni, majibu ya kipimo ya udongo haya hapa na Timoth kutoka Soil Cares. Christine mtaalamu yuko hapa tayari na matokeo ya udongo wako. Wakumbuka alikuwa hapa akachukua sampuli kidogo akaenda nako maabara. Sasa bwana Timoth tuelezee matokeo. Christina, shamba lako limefanya vizuri sana. Tukiangalia kwamba ulitaka kupanda viazi katika eneo la nusu ekari, soil acidity yako ni 5.3 ambayo ni sawa kwa kupanda viazi wakati huu. Kiangalia madini mengine kwenye shamba lako, nitrogeni, fosfori, potassium, yote yako sawa. Isipokuwa tu potassium iko chini. Kwa hivyo ile mbolea ambayo tuna recommend utumie inaitwa muriate of potash ambayo itakusaidia wewe kupata mazao mazuri ya viazi. Na mkulima anaweza tumia mbolea kawaida mboji. Wakati tulipima udongo wake, tuligundua kwamba udongo wake amekuwa kiulinda vizuri sana. Mbolea kawaida ameiweka kwa kiasi ambacho kinafaa. Mwisho kabisa, mimea ambayo inatakuwa vema katika shamba lake ni mimea yote isipokuwa tu mboga. Nilikuwa nimeuliza kwa nini anasema kwamba udongo wangu haufai kwa mboga. Ni kwa sababu ya ile. Mtaalamu aliendelea kueleza kuwa ndio aweze kupanda mboga, Christina anahitaji pH ya juu. Kwa hivyo anapasa kuongeza jivu ndimu. Lakini maharagwe, mahindi na mimea jamii ya mihogo itafanya vizuri kabisa. Kwa hivyo kwa ujumla si ripoti mbaya. Si mbaya kabisa. Lakini kutia bidii kidogo. Kutia bidii tu. Sawa. Asante sana mtaalamu. Hivyo kulingana na ripoti ya Soil Cares, nimeelezea majibu ya udongo katika kituo cha iShamba na wamependekeza mbolea anayoweza kutumia Christina. Kama udongo wako una potassium kidogo, mimea yako itakuwa haitaweza kustahimili wadudu. Itakuwa na mizizi isiyo imara na kukosa afya. Na inaweza kuwa na uivaji wa matunda isiyopangilika. Hivyo, kukabili hili tatizo, itabidi Christina atumie chaki au jivu ya muriate of potash 0060 au NPK
17, 17, 17, haswa wakati wa kupanda. Kama Christina akitumia mbolea sahihi, anaweza kuongeza mavuno yake mara mbili. Wakulima wengi wanapoteza mazao yao mengi baada ya kuvuna. Tumemwalika Eliud kutoka Wizara ya Kilimo kuona kama Christina anaweza kusaidika kwa hili. Christina, bila shaka wewe kama mkulima, wakati unapovuna mazao yako, wewe unayahifadhi. Hebu tueleze, unapoteza mavuno yoyote wakati wa kuyahifadhi? Ndiyo, kuna mazao yanapotea. Mengi? Ndiyo. Aha. Bwana mtaalam, sasa Christina afanyeje? Cha kufanya ni kwamba kitaalamu, hifadhi ya mahindi inaanzia kule shambani. Lazima mkulima akishe kuwa mahindi yake yamekauka vizuri kule shambani, anayakusanya katika mafungu mafungu kule shambani, anayasimamisha ili yaendelee kukauka vizuri zaidi. Na akisha kuwa yamekauka vizuri, dalili mojawapo ya kuwa mahindi haya yamekauka vizuri, akisha menya, aking'ata kwenye jino, atasikia kama ni ngumu kidogo. Kitaalamu tunasema yawe na unyevu wa 12%. Lakini pia wakulima wengi hawana kile kipimo cha kupima ule unyevu. Kwa tunashauri mkulima ang'ate punje moja, akiona ni ngumu, tayari mahindi yake yameshakauka vizuri. Baada ya hapo sasa anatakiwa kuanza kuyamenya kutoa kwenye yale maganda. Akishamaliza kuyamenya na kuyakusanya, anatakiwa atafute mashine kwa ajili ya kupukuchua. Anaweza kutumia trekta ambazo zina mashine ya kupukuchua kwa haraka zaidi, lakini pia anaweza kutumia mikono. Baada ya kumaliza kupukuchua, anatakiwa aweke kwenye magunia. Baada ya kuweka kwenye magunia, anatakiwa sasa atafute chekecheke na kuyapeta, kutoa yale magunzi kuweka pembeni, kutoa na vumbi yote ambayo iko kwenye mahindi, akisha kuwa anabaki na mahindi ambayo yako safi kabisa kwenye chekecheke yake. Baada ya hapo sasa anayarudisha yale mahindi safi kwenye magunia na kuyapeleka store. Sasa baada ya kufika store, kuna njia mbili za kuhifadhi mahindi. Na tunahifadhi mahindi hayo kwa sababu yanashambuliwa na wadudu. Na kwenye mahindi tuna wadudu aina mbili. Aina ya kwanza tunamuita tembo. Lakini aina ya pili tunamuita scania. Kwa wadudu wao ni hatari sana, sana sana scania ambayo tunamuita large grain borer, anashambulia kwa kiasi kikubwa. Mkulima anaweza kupoteza mpaka 100% ya mahindi yake asipohifadhi vizuri. Kwa njia hizo mbili za kuhifadhi mahindi, moja yako ni kuweka kwenye mapipa au kwenye plastiki ndogo kwa kiasi cha debe mbili mpaka gunia mbili kwenye yale mapipa makubwa. Na mapipa yale ni lazima yawe yanafungwa vizuri. Yawe sealed. Na yasiwe na tobo la aina yoyote, kwa sababu lengo lake ile hifadhi ni kuhifadhi bila kuruhusu hewa kuingia, sababu wadudu nao ni viumbe hai, vinahitaji hewa safi, vinahitaji oksijeni kwa ajili ya kuishi. Kwa anaweza kutumia vyombo hivyo katika hali ya mazingira hayo kuwa viwe safi na viwe havina sehemu au tundu lolote ambalo linaingiza hewa. Baki hewa ikiingia tu, wadudu wale bado wataendelea kushambulia. Njia ya pili ni kutumia viuatilifu au kitaalamu tunaita pesticide. Tuna acrylic super, tuna shumba, tuna scanner na kadhalika. Kwa mtu kulima anaweza kutumia njia hizo kwa ajili ya kuhifadhi mazao yake na yatakuwa salama zaidi ya 4 miezi. Je, unahifadhi mavuno yako kivipi? Ninatumia pipa. Pipa. Na vidumu vidogo. Aha. Mtaalam, bila shaka ulipokagua mahindi ya Christina, uliona kwamba kuna hao weevils au tembo. Sasa ni kwa nini hayo? Nimekagua vidumu viwili. Kimoja kikawa hakina wadudu kusema kweli, na kingine kina wadudu. Na wale wadudu wameingia kwa sababu kile kidumu kimetoboka, kina matundu mawili. Kwa hiyo hewa ikishaingia, tayari ile hewa ina oksijeni na wadudu wale wanahitaji oksijeni, kwa hiyo hawatakufa. Lakini ile ambalo limefungwa vizuri na halina tundu kabisa hata moja, hakuna tundu hata sehemu moja, hakuna mdudu hata mmoja. Lakini lilikuwa na wadudu sababu ameshindwa kufuata ule utaratibu wa kuhakikisha kuwa matundu haya yanafunikwa vizuri na anafunika.
ndio maana wadudu wameingia. Sasa wewe kama mtaalamu ungependekeza wakulima watumie njia hii kwa kuhifadhi mahindi yao? Tunashauri kwa sababu ni mmoja wapo wa njia za kuhifadhia mahindi, hususan wale wakulima ambao wanavuna kiasi kidogo, gunia 2, 3, 4, 5 kwa ajili ya chakula. Na kwa mkulima ambaye anavuna mazao mengi zaidi, kuanzia gunia 20 mpaka 100 na kuendelea, tunashauri atumie madawa ya kuhifadhia au viuadudu vya kuhifadhia mahindi. Bwana mtaalamu, naona ni vizuri sasa tumuoneshe Christina hizo jinsi mbili za kuhifadhi mahindi yake. Sawa sawa, tutafanya hivyo. Kulinda mahindi yako kutokana na wadudu kwenye gala, changanya mahindi makavu na Actellic Super Powder ukitumia chandarua kwenye sakafu. Kisha weka mahindi kwenye mifuko misafi na kwenye gala safi. Mifuko iweke kwenye vichanja au pallets ili yasiguze sakafu au ukuta. Actellic hainyonyi na mahindi, hivyo unaweza kuiosha poda yake kabla ya kutumia mahindi kwa chakula. Kama Christina ataboresha namna anavyohifadhi mahindi yake, anaweza kuzuia hasara kwa 30% anayopata na kuongeza fedha kwenye faida yake. Sasa kuku wako kwenye vibanda safi. Afya ya ng'ombe imeangaliwa. Na Christina anajua mbolea gani ya kutumia na jinsi ya kuhifadhi mahindi yake. Muda wa kusema kwa heri. Christine, tumekuja kwenye kipindi chetu mwisho. Sasa wewe waonaje? Nimejifundisha mengi sana na nitaenda kuyatendea kazi. Mkirudi tena mtakuta mabadiliko. Kimekuwa kipindi kingine kizuri hapa kwenye Shamba Shape Up. Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi, alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Shamba Shape Up, ili upate mawaidha zaidi, ujihusisha na mijadala, na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter, @shambashapeup. Alafu pia waweza kukatuandikia ujumbe mfupi kwa 30606.